Dakika tatu mwenekere Utoji obiti Dakika tatu Uyanda wa shirima Doha kama pala mwenekere Nashika na riempo Yago zungumzi ya maisha wa tukubane Iani pande kire Leno mwanike Ukristina Toto wa kikuria Dakika Kristina Ukuru msoma Mayo mwana mwasi Sana
ni koronene Kateke mnaka kongwa Wale sikime suda Lelo hange Na karibisha mwani kaone hange Ukristina mtoto kikuria Aswara kancha Pegete, desarame.
yani pande kilo nene yonga wana maguzu ule wa saremi nikombora kibaba dokangaro wana juma loma sanjo wana maguzu na saremi utajile wa gude gude naleru wa sana ngomba ya kupimirwa mayanda bichane nitegereje sana uroma na nkema upereza kwanza tamu adoyo mbage nkana tukoshira mjifungo lana shikembe studio yabazwala kanja.